Mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyengaga amewaomba viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa ili livuke salama katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Kauli hiyo ameitoa katika ibada ya upadrisho wa Padri Simon Mugabe uliofanyika wilayani Sengerema katika parokia ya Yesu Kristo Mfalme. Senya amesema viongozi wa dini wana uwezo mkubwa wa kuliombea taifa wakati wote ili livuke salama katika kipindi hiki cha uchaguzi ambacho mara nyingi huambatana na changamoto mbalimbali. Sambamba na hayo, amesema viongozi wa serikali wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanashirikiana na taasisi za dini katika masuala yote ya kijamii, huku akimpongeza Ngusa Samike kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku. Lakini pia niwapongeze pia na wananchi ambao mmekusanyika. Nilikuwa naangalia wakati mvua inanyesha, nilikuwa natoka nje. Nafikiri baba paroko Dasi alikupigia akakwambia ibada ndio kasema ndio inaanza. Lakini pale ndio nasema ibada ndio inaanza, mvua ndio ilikuwa imechanganya kweli kweli. Yaani mvua ilikuwa kubwa kweli kweli, tunajiuliza huko kweli tutakuta misa itaendelea. Lakini mmekuja kwa ajili ya tukio hili la neema, kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu ambaye mimi nimeangalia pale ni kijana wetu, pamoja na kwamba sasa atakuwa ni baba yetu. Nimeona amezaliwa mwaka 96 kwenye ile nani ambayo ametupatia. Kwa hiyo nikawa naangalia ni kijana wetu lakini sasa ni baba yetu, lakini watu wamekuja kwa nia njema kwa ajili ya kukupongeza. Mimi nasema haya yote ni mambo ya Mungu na tutazidi kumshukuru kwa ajili yako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliniambia pamoja na mambo mengine nije niwaombe sana mzidi kuiombea mkoa wetu, kwa maana ya amani tulionayo tunatamani kuendelea kuwepo nayo. Lakini pia na taifa letu wote tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa vile ni mwaka wa uchaguzi basi tunatamani sana tuone kwamba tunavuka salama. Tunajua mambo yanayokuwa kwenye uchaguzi wa kuna changamoto viwili vitatu, lakini tunaamini baba askofu, kwa sababu mnasali na tunaamini kabisa sisi taifa letu Mungu anatusimamia na kuongoza. Mimi naamini kabisa hata hili kwa masala na maombi ambayo mnatupatia, naamini Mungu atasimama na atatuvusha salama. Tutamaliza uchaguzi 2025 mwezi wa 10, basi na nyeo utakwenda vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alisema niwaombe sana mtusaidie kwa ajili ya kutuombea taifa letu, lakini vile vile muombee na mkoa wetu, na mimi naongezea hapo tuombee na wilaya yetu na jimbo letu basi la Geita, kwa sababu amani ambayo tuko nayo tunanufaika wote, kwa sababu sisi wote tuliopo hapa ni Watanzania na chochote kitakachotokea tutakokuwa tumeathirika ni sisi ambao tunakaa hapa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kila mmoja kuienzi na kuhakikisha uchaguzi unapita salama. Kwa baba askofu na mapadri wote ambao mko hapa, tunawashukuru kwanza kwa maombi ambayo mnaendelea kutupatia, lakini tunazidi kuomba muendelee kutuombea ili taifa letu linapopitia kipindi hiki ambacho kama nimesema kinakuja na mambo yake, basi tunaomba mtusaidie na sisi tutajitahidi kama viongozi tuhakikishe. Mimi nikuhakikishie katika wilaya ambayo nimekabidhiwa katika kipande hiki cha wilaya Sengerema, tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba amani tunaidumisha na tutakuwa na uchaguzi wa amani na haki, lakini vile vile tutahakikisha tunafanya siasa za kistaarabu ili wananchi wetu pia waishi kwa amani na waendelee kufanya majukumu yao kama kawaida, kama ambavyo Mungu atakuwa na wabariki. Lakini hili mkuu wa wilaya peke yake au mkuu wa mkoa peke yake au mheshimiwa rais peke yake hawezi kulifanikisha kama hatutasimama wote kama taifa na kusema kwamba sisi tunataka amani iendelee kuwepo. Hilo ndio mkuu wa mkoa nimesisitiza sana kwenye kipindi hiki tunachoelekea, basi mtusaidie sana. Nikija kwenye tukio la leo, baba tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana na tunaamini kwa sababu tuko katika dunia ambayo ina changamoto nyingi sana. Tuko katika dunia ambayo mabadiliko ya tabia nchi, mimi nasema yanakuwa yana madhara mpaka kwa vijana na kwetu sisi sote. Tumeona mabadiliko mengi ambayo yanaenda yakitubadili mpaka mitazamo, yakileta mitazamo hasi katika jamii ambayo tunafanya jamii zetu zinashindwa kusimama vizuri. Kwa hiyo tukiona kuna vijana ambao bado wanajua kwamba Mungu yupo na wanamtumikia Mungu, tunafurahi sana kwa sababu tunaamini nyinyi mnakuwa ni kielelezo au ni alama ambao vijana kumbe wataona ya mambo bado yanawezekana na watajifunza kupitia wewe, kwa sababu wanakuona wewe sio padri mzee. Wewe ni padri ambao bado ni kijana kama wakina Fadaiduka na paroko wetu hapo na wengine
kwa wanakuwa na nguvu, kwa wanazidi kupata moyo, na naamini na wengine pia watapenda kujiunga na upadri. Basi na sisi tunafurahi kwa sababu tunakuwa tunapata taifa la watu ambao wanajitambua zaidi na wengine.